maisha ya Rosa yanaonekana kuchukua mkondo tofauti kabisa katika sura ya 11. Sasa yeye ni mwalimu na ameacha tabia yake ya kushiriki ngono na wanaume kiholela. Jambo la kushangaza ni kwamba vijana, wavulana kwa wasichana, wanamchukia kwa tabia hii kama walivyomchukia kwa tabia ya kushiriki ngono. Kwa sadfa, Rosa anakutana na Charles, mpenzi wake wa utotoni. Wao wawili wanafufua mapenzi yao na kuyapasha moto kweli kweli, kiwango cha wao kuanza mipango ya kufunga ndoa. Katika kumbukizi zao za jinsi mahaba yao ya utotoni yalitamatishwa kikatili na Zakaria, Rosa anatamka maneno yenye uzito mwingi. "Charles, tendo la baba limeniumiza kuliko unavyofahamu. Ah, Charles, kama tu wazazi wangalifahamu kwamba tendo lao moja linaweza kuharibu maisha ya watoto wao, wangejua ugumu wa madaraka yao na uangalifu uwapasao." Maneno haya ya Rosa yanadokeza maisha yanadokeza kwamba maisha ya kutojali na kutojithamini aliyoishi katika shule ya wasichana ya Rosary na chuo kikuu ama chuo cha walimu Morogoro TTC yalichangiwa na vitendo vya babake. Mwishowe anajiona kama asiyeweza kuthaminika kwa sababu ya maisha hayo. Ndipo anapomdanganya mchumba wake Charles kwamba yeye ni bikira. Uchumba ni uhusiano wenye uzito. Wachumbia nao wakijaliwa huishia kuoana na hutarajiwa kuishi maisha yao yote pamoja. Je, kwa maoni yako, uongo kama huu wa Rosa ni mwafaka baina ya wachumba? Unadhani kwamba wachumba wanafaa kuambiana ukweli mtupu ama ni sawa kudanganyana wakati mwingine? Ikiwa ni sawa kudanganyana, ni kuhusu mambo kama gani? Ni mambo gani haiwezi kuwa sawa kudanganya kuhusu?